Mwiki oyu kuma matura mama tuiku, wagwashi, kamweje, mahua na mete takatakatika matura magi, ukoneto ugeikarana haho ya gudharikiro ni batuni ya ikina imedha itena mesiga, aliameku wagiroku makaunti ya Baringo, nori umakaya maone makinye ile dhirikari. Makiali hedi ya mshamani wa ugiteli ulio tafani ili itura iniri ya matu yeku ngarua, mwigio ni ugete na mweke wako itura na madhina maria makoleto na mwa waka hidakanene, mako yu mahiu mao, kura wa ohamu na kugura lio oru, woko makiuga deto isi ni ili gete mitheko. Wisi ya ngombe, mbuzi, ata mahindi, pamoja na wamama kuna jisiwa. Bwana ameshikiwa budoki, hana shoshote. Isipokuwa chukue ruka mapanga na hawezi chukua sababu ameonyeshwa budoki. Tumelala usiku mzima na majangili wakitusumbua, kwa hivyo tunahitaji kutiwa moyo. Atogoria gesio geki matogore tu ni munini wa gavana wa Laikipia John Mwaniki, Senator John Kenywa, ma MCA Peter Thomi wa wadi ya Gethiga, George Karuiru wa All Moran na Irene Washuka, mawete uishio ni oligidhetie kuonate, mahiyo maiyo, mereka gilio kaunti ya Baringo, na uguo ino ya ya kukoro elifia seranene ilafatarago dharalio ne dhirikari. Iko mtu amefungua duka pande ile, ng'ombe anaimbiwa Laikipia, inakaakaa siku mbili tatu, inapoapoa, inaekwa kwa gari, inaenda kwa soko. Sisi tunafanya mkutano hapa kukupea mashida yetu, vile ng'ombe zetu zinaenda. Mimi najiuliza, si ufanye mkutano pale na wale, nao waulize zile ng'ombe na mbuzi zinakujanga hapa, mnapelekanga wapi ama zinatokanga wapi, mnachukuanga za nini? Serikali ya Uhuru Kenyatta ni nini? Haina Kenya hii, ni mashina regani, haina iwasi kaigia kwa Kuki Galaman na kutoa hii majagiri wanatoka Baringo. Ni nini hatuna? Ohamane da thirikari ya mashokeria maafitha au giteria muho hiyo ni ONPR, niguo kunyitanira na aria angi hari kung'ethanira na ekinai aya, na niguo mwingi uigwe ni mugitire, ona gutuika commission oyu, augite gicigo giki kiri na mbutu nene ya maafitha au giteri, na kiria kibatarainie ni kuhuthira watho toria ugite. Najua hii petitions ambao umepatiwa, imeandikwa vizuri. Wakati tulikuwa na NPR, wakati NPR walikuwa withdrawn, na wakati tumko na NPR ambao ni camp based. Kulingana na commissioner George Natembea, vikosi ya ekina yaya ni dare na thirikari ndiri na mweke wa kuogitha ni akireru nao otiga gucokia mwaki na mwaki. Kama umebeba bunduki, sheria nakubali sisi kulinda maisha yetu na kulinda maisha ya mwananchi. You have a right to use that firearm correctly. That's the right way of using a firearm. Tutahakikisha tunafanya namna hiyo ili watu wakae kwa oho, ni athita maafitha athirikari gukunja shati moko kwa batiria thogithi na kuruta wira uria mandikiirwo kihinyo, akiuga ti mutugo wa athirikari kurira riria muingi urarira. Serikali huwa ili, maana kama mwananchi analia na serikali inalia, nani atasaidia mwingine? Thutha wa mshamani ukurika, mwingi wa gicigo giki urainuka wina kirigiriro ati thirikari ni kurutithia icoka cia wira. No kiuria kiria mareyuria ni riri, hihi ciranero ici ni kurutithio wira kana no kwira cia miario? Ngiribotera Inoro TV kuma itura ria matuiku Ng'arua kaunti ya Laikipia, gitagwo Peter Mwangi.